Asante sana, asante. Asante, asante, asante sana. Asante sana. Ero kamano woi Martin. Homabay humor. Ebu weka mikono miwili kwenye hewa ukaribishe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanakaribisha Raila Amolo Odinga? Wangapi wanakaribisha Cyprian Awiti? Ali Hassan Joho, Governor Gladys Wanga, Peter Kenneth, Mukisa Kitui, Joturwa, naomba nikisema azimio unijibu inawezekana. Azimio! Homabay azimio! Homabay tibim! Homabay ria! Homabay tialala! Niombe kwa heshima na taadhima kuu tulikuwa tumefunguliwa na maombi. Na sasa bila kupoteza wakati ni muombe mheshimiwa Junet ambaye ni katibu wa chama cha muungano cha Azimio. Wapi makofi ya Junet Mohamed? Junet Mohamed. Haya. Homabay oye! Homabay tibim!
Homabay Tierala. Homabay Ria. Wale wako huko juu mnatupata? Mnatupata? Aya, wangapi wamefurahi kuona baba hapa, nione kwa mkono. Baba endelea, siendelee. Aendelea, siendelee. Tarehe 9 mwezi wa 8, Rais wa Jamhuri wa Kenya wa 5 ni Raila. Raila. Wapi mheshimiwa Ponda Kaluma kuja kukaribisha sisi? Homabay! Azimio! Erejo morwa ko baba ne badgimano! Eroru kamano rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya ni nani? Na baba atakuwa kwa chama cha Azimio. Sababu Homabay ndio ngome wa ODM. Ninataka nikitamka kila neno unaniambia ODM. Sawa? Opondo Kaluma. Mama Gladys Wanga Gavana. Senator Moses Otieno Kajwang. Ben Suda Dr. Joyce Osogo Nyarpacho. All MCS. All MPs. Thank you very much. Aya, Homabay oye! Homabay oye! Homabay niseme, niseme! Niseme, niseme! Nani amewasaidia wa Kenya? Nani amesaidia wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multi-party? Nani ameleta devolution? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta Martha Karua? Niseme, niseme. Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amekula mashamba? Nani anaongoza kwa ufisadi? Nani amehujumu uchumi wa Kenya? Muizi ni nani? Muizi ni nani? Muizi ni nani? Wangapi wanataka kusikia sauti ya baba nione hapa? Haya DJ, nataka uniwekee wimbo. Tukaribishe baba aje azungumuze na watu wa Homabay. DJ yuko wapi? Haya baba karibu, baba karibu, baba karibu. Baba karibu na watu wa Homabay. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo leo ni leo. Asemaye kesho ni mwema. Asemaye. Haya. Haya. Asego hey. Homabay hey. Vijana hey. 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 Hello. Yotura Omar. Kitura Omar. Homabay Omar. Homabay Omar Brabiro. Waduga Sego. Babo Biro. Tabiro Kamora Henya. Asel Moropini Kenya Girombo. Asel the Kondatema Kenya. Kiwukcho Mandera. Nyakavanga. Kiwukcho Turkana. Nyakalamu. Kiwuku Busia, Nyaka Masalani, Konya Paronea, Adok Thurua, Adok Dala, Adok Dala, Ndalozo Kijo Thurua, Thurulango, Thurulango, Kumase Diecha, Alozo Kijo Kenya, Kijo Kenya Senga Dobura, Pinyose Kaokore, Tugina Kipenja, Nijo thuru to. Kudala uto. Dakwa newe kaka gichalo. Umeabiruka.
Aneno. Aneno kenyo thurwa. Beo ikri, akume ikru. Akume ikru. Awa kia wacho ni kijana chani pile pile. Ulusu kuma kagima nbasne. Sakasa kulusu. Oko no huru no huru mundo wee. Ni munda mundo dio makre koda. Kwa mundo ikoda. Pile pile. Upudhulu mundo kete vya. Kagima mangoro. Kagima mangoro. Nja sewa kinyana warga kinyi. Okane mudu malaye hot. Awa jogregango. Kura kwenye bwana kure beke ljogi. Mwondo wane. Mwondo wa pimu reti. Hello. Mano dron mamarwa. Kwane uru jyo ya merka kijoki. Wane uru mateka hinya. Mwondo mosgi. Otero picho moja kwa moja. Jamaica nenu, Australia nenu, nyaka jo live nenu. Adan mundo genene ke wono asegu wukoko. Waji du wuka segu ka. Kaya kama ni wayale mugik. Kaya kama ni wachame la last supper. Kane madi uhuru park. Nyal paro. Kane angi wika. Mano wuka mulose mateka visa. Kana di Nairobi kuja. Kagere gimi mel kagi mano no. Kro kenegi. Kro pegere kumno di. Pegere kumno di. Kaya kori pujani ni budi nyana ngakanga. O kamano. Koro mi jutura wani jutura ikre. O kado rachu wachi mangan kesi kisangai ni mangan yose winjo. Mama acho kamano. Tuwadu wani gimo mi wadu wani wakau lodge. Lodge ke kau tinjaka ji ikre. O kama ano, gini ili loyo gigi mlungu ni turnout. Turnout. Emadhi loyo yiri mwadhi yeni. Mbulu mwani indo, eno mbulu matimu nade okoni joka. Mwani indo, otimu nade? Mwani joka mwani mbulu tete yaku gugoko. Ainso kijende mwani chon, kane yuthuwa di lueny. Tunayani kima licha hinya. Necha anok malich yugu yoku nende udi. Okuni ni miel, ni nami ni theme, kikre, kagi ni lueny, shemu ite ni term na theme kubagin teacher, unye mabel, kagi sayi, kirene kitwadi kawasigu, tukivuok ni chiel, tukikone yore yore, kagi sayo nje pap, kamama kithi kucha, kuro kithi, tukagi kithi mbawa, rumo kiwasigu, kagi ni wasigu ni chaa, Tukuru ngato chako mani, Joey. Kakisega o Joey. Kuru nge dokchien. Kuru jidhia dhia tete. Uyujo kamano. Ema negi mako gopengi kama licha henya. Kisine kine no koni kamene no loka ni tene jomo kema no daki. Luwene na mani loka chakende. Kuche kutra mogi kuche. Kane gibiru ka, tunegi mako geluwenye. Magi dhiru mwache, mako kama teru nyaka mara kuche. Kaki hini kama. Ne okene loji mayot. Uwe njoka za kintie, gautumoro ka hini wendira nene. Ranene na mano kama nejo yesa kwa hide, kake ngeyeje masai kabiru. Kaki neno tokea kirenegi. Uyujo kumani. Toka rachuanya manoma koka. Rachuanyo. Nopo kiki chuanya. Echo gongo kacha. Saye kuro chuanyo ito di kucha. Ndewa. Rachuanyo biru ka. Kaki niki no. Magadinya kacho gotoma kacha. Kanya makuro chuanyo no. Gigana gichuanyo were. Kano dogo nga za ura doglo kakucha. Uyinja. To pinka na umma kikiluweny. Uyujo kamano. Eme ni hivyo achuka ni joka nyanam. Pinyinu umma kukiluweny. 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 Joka nyanam. Pinyinu umma kukiluweny.
Jowi. Eh. Kori ya turwa. Asene no kaka gifuko yuchung kucha. Asene ni joka wanyalo logi. Kaja wuka wuka te. Teko wangani mwengu magi. Tukimati memna samuoyu. Nikura makoni ndo pinyika. Moko go. Asene kuna mbulu moko go, ogoni joka. Okamano. Mi mado biro ne nyisu nikech an kora dhi loko kucha. Ayora igi kucha. Negi wacho ni akanyala idho got. To nakone an an gi tinga. Abro idho wi got. Okase idho kuzu. Oka idho. Kina kawo mna nyar gi makelu ka. Miluongo ni Martha Karua. Okone mna kel musmar ukao. Ukao. Akelu kwa musmar Kalonzo Musyoka. Awa nkwene ndi wakacha. Ukao. Kuna maro Uhuru Kenyatta. Ukao. Ukao. Wango sipe mangani mwiji chungkodua. Tijowa ya manyaka nyisi ni jowa mwa ikre. Ema nika kini yo kasa magiti mwa gulungu ni sabayi. Tukini yo korakone ni ontie ni undecided. Ni undecided. Takon taanga ni mweni Homabay. Antie jamani decided nari. Antie jamani decided kuroka. Antie jamani decided. Kuro wadu wa dhi, nikija sewa chunu kikuwadu wanu wa team, kuro kawechi magfuo, asewa chunu. Kijimwa nikijua siku wangu wa madongo. Tuoche, dhir, fuo, tukodu bibadhi. Bibadhi uni corruption, no kamano. Eh? Tasewa chunu ni kuro kawechi magfuo, wadu wa dhi, wadu wa kawatuwa, mangeni. Masewa chunu chakarege manjien, ongegi minu kuni fees. Fiso onge sikunde wate. Kendo, jopuonj, manose temo training, to dakdala pokondiki, wadhe ndiko te. Winjo. Tumachelo bende, waseko weche mag tije mag kijande. Wadu wakiloso kaka kijande nyala yudu tije. Wakele kunwani manufacturing, wakele kiloni ICT mwini wadhi kede mapek mwapuno niko jibangeni uwinja jopuru bende wapuno konyo ete machielo bende kutika wajimaki fears ase ukele kiloni mungu ni baba kea uwinja wajini baba kea enamu. Hello. Ukasema wacho wacho baba kia, ukume kamano. Tupinye nyoseo wacho, ni jomani, jomani udhiri maonge kikonyumok. Nakaka kechu ugok. Maji yonge kichiemo, family kubura yudo konyu kwa kumusirikali. Milu kwa ni social protection program. Mabu duwe kaduwe sending alo awuchiel. Umorgo. Eh? Ae, tajimamine. Manu kinyithine tuongege dichuo. Kini kinyithine tuongege dichuo. Moro, jawade noni indo. Elchiliel. Eh? Moro, nawelege chuore. Enkinyithindo. Moro bende kijana maono uwondo. Na heri ya enya. Apuro kendi. Wate nye mingi tiji. Kake se tiji ni iti iji uwoki. Kijana ringolala. Okamano. Mine kichandra henya. Iti nikipe chandra kwa kasumu. Okamano. Sirikal marababa gimama buro konyo gi. Ujimabel. Ayo kuru nchiki kumangenyi. Mwadu watimo. Malukoni. Kaka Homabay kenti Tomboya University College. Wadi kelo chata mara moja. Mwadu Tomboya ubi full-fledged university. Kolo jothurwa. Dekika chela kenda mwane mwanda lozo kijo Kenya kawa aseguka. Uyena. Kwanza mimi nataka kutoa shukrani sana kwa watu wa Homabay. Kutukaribisha hapa na mbili mmekuja vilivyo kwa wingi namna hii.
lakini wale wapinzani wetu kila mara kwa mara wanapenda kueneza uongo. Uongo. Lakini waswahili walisema tu kweli ikidhihiri uongo ujitenga. Wameongea mambo mingi zaidi. Wameongea juu ya mambo ya miundo msingi, wameongea juu ya mambo ya ufisadi, wameongea juu ya mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya. Ni kweli ya kwamba kwa wakati huu gharama ya maisha iko juu. Sisi kama wanazimio tumesema tukishika hatamu ya utawala tutapunguza bei ya gharama ya juu. Bei ya unga itarudi chini. Bei ya sukari itarudi chini. Hata ya mafuta itarudi chini. Lakini mimi nataka kusema Bwana Ruto hana haki ya kuzungea juu ya mambo ya bei ya mahindi na bei ya unga. Mimi nilikuwa waziri mkuu, Kibaki alikuwa rais. Mwaka wa 2009 kulikuwa na hapa na bala njaa katika taifa letu. Kulikuwa na ukosefu ya mahindi. Katika cabinet tukaamua kuleta mahindi kutoka nje. Na yote yalikuwa yanafanyika chini ya usimamizi wa ofisi ya waziri mkuu. Pale waziri wa fedha alikuwa Bwana Michuki. Waziri wa kilimo alikuwa Bwana Ruto. Waziri ya special program alikuwa Bi Naomi Shaban. Mahindi tulileta kutoka Afrika Kusini ikaja na meli Mombasa. Mahindi ikaletwa katika store ya National Cereals and Produce Board ambayo ilikuwa chini ya wizara ya kilimo. Tulisema kwamba hiyo mahindi iuzwe kwa wenye mtambo ya kusaga unga kwa gharama ya chini isipite shilingi 1,500. Lakini waziri wa kilimo Bwana Ruto akafanya njama na marafiki wake wengine wakawa wabunge, alikuwa anawapatia cheti, alisema NCPB siuze mahindi moja kwa moja kwa wenye mitambo. Sasa wale jamaa walikuwa napewa cheti ambayo Ruto mwenyewe alikuwa ameweka sahihi yake, alafu wabeba hiyo wanaenda naye huko kwa NCPB, wanapewa mahindi alafu wanarudi kuuzia. Ilikuwa ni 1,500 lakini wanauzia mitambo kwa 2,800. Bei ya unga ilipanda juu. Basi wakati mwingine mimi nilienda kukutana na wale wafasi wangu kule Kibera. Nilipokuwa mimi naongea namna hii wanashika tumbo yao unga. Tukaenda tukaweka tume ya kufanya uchunguzi. Kampuni inaitwa Price Waterhouse Coopers. Price Waterhouse Coopers walifanya uchunguzi. Ikadhihirika ya kwamba hiyo mahindi ilikuwa inauzwa chini ya amri ya waziri wa kilimo wakati ile. Ndiyo sababu mimi kama waziri mkuu nilimshimamisha Ruto kazi. I suspended him. Nyinyi mnaweza kuelewa. Lakini Bwana Kibaki alikuja akamhurumia yeye. Akarudisha yeye. Lakini mimi nilimshimamisha kazi kwa sababu ya mambo ya ufisadi ambayo alikuwa amefanya kule. Hiyo yetu kusoma ile report ya PricewaterhouseCoopers ya 2009 imejina ya Ruto iko ndani yake, kama yeye mwenyewe ndiye alihusika na hiyo njama ya kuuza mahindi chini ya ile amri ya baraza ya mawaziri. Kwa hivyo these people cannot talk about corruption. That's why they did not talk about corruption when they were launching their manifesto. And their manifesto, there's nothing about corruption. Anybody who has been charged with corruption is being followed politically. To them, anybody who has stolen public property is being persecuted because of his political beliefs. These are hypocrites who have really no right to try to begin Kenya's election on corruption. Hawa ni wezi. Hawa ni wezi. Hawa ni wezi. Hawa ni wezi.
Sisi tunasema kama Azimio tukishika hatamu utawala, tutasafisha utawala hapa. Wale wahalifu ambao mahiba mali ya umma tutaweka hao kando. Wengine tutaweka pale ambao wanatakana wakai. Sawa sawa. Lakini Azimio italeta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Tumesema sisi kama wanazimio tuna sababu, pili tuna nia, tatu tuna uwezo kuungana na Wakenya kuleta mabadiliko katika taifa letu, ili Kenya iendelee mbele, ili Kenya iendelee mbele kimaendeleo. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione kwa mkono hapa. Yaturwa. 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 Ankora kadwa na mwen banganya hinya. Mikaja biro ka kaguono. Mari yuso ni wadwan mondo. Yiru madeni mondo umia langa. Umia jamanadi. Umia jamanadi. Jamadi go kucha. Makanga an malo kucha. Taga amane gipinika. Tugi kirunu. Come on. Asewa acho. Ni wadi mero pesa ma biro pinika. Kwa apar gabichi mia, nyaka prade gabichi mia. Winja. Na tadwa ni yaka beri ngato ka, maya lutsi guma ber. Winja. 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 E mami nyako mia nga marwa ku uniform machal marwa ko, kamana. Hello. E mami yo. Nyoshu neno kaka nchi jiwa reka. White man domination. Oh, come on. You don't you manganka. Tunabel korgi ping. Alungum badi. Ma wuyo go. Ah, nyakwa jabilo. Wechi kunumuya. Kunumuya politin daruni biro. Oh, come on. Nobody know you, everybody. Hello, man of one year now. Will you come on? Take a look at Yamanga. Yamanga, because Kuruja Awacho Yamangani Osebedo Ejacom Mark Finance Committee Boogie. Will you? To tiyo motegno kaka ya Common Finance Committee kuna kun ah you don't know what you do mogo tenga ma meet a meeting body. Oh, come on. Oh, come on. Mia kuna nyanga yoromo nyanga yoromo aperomo body beromo tumari kura digo malukuja uja come on uja come on ada ki mosle nyimuka. Goro, Governor Mahobenga. Tere, Erma Gwanga. One no, ja. Hello, Senator. Nyakwa nyakwamba. Nyakwa nyakwamba. Yako yakomba. Women rep. Ben Suda. Baderi. Mujumbe. Opondo. Kondo kaluma yeri. Hello. RMCS. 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 Only Homabay town constituency peke yake. Homabay town constituency peke yake. East one.
Eli Omolo Jatich, Homabay Jati, Homabay Eastward, eh? Michael Kochia. Michael Kochia. Kochia Ward. Homabay Arujo Ward. Ware West Game Ward. Mono Florida, Homabay Central Ward. Mono Florida, Homabay Central Ward. Kobado Kagan Ward. Okiomo Rusinga Ward. Tom Mpangano Ward. Ruben Molo Gembe Ward. Sophie Koweje, number one. Marembo East Game Ward. Game Ward. Gudodongo Kasgunga Ward. Here, come on. Sasa Daro, Lillian Gogo, Amili, Miri Udiambo, and Eva Barra. Hello. Alungo Nyirigika. Winja. It's a woman. Adim Nakasi Pool. Tadi Chos Suba South. Tadi Adikara Chuanyo. Tadi Ndiwa. Homabay. Okadi Constitution Magi. Tabulo duogo. Kunjo kamano. Tomari Mjumbe Marwa. Kamilungo ni Kabondo Kasepul. Ivo baro. Nene nyakoni. Tokairi. Angamilo Kasekaisa. Subanot. Kamano. Tomari. Lilian Gogo Nyalego. Rangue. Kamano. To Adipo do Yadikara. Adipo Tashwanyo. The tallest man. Amondoere. Kasepul. Wood Chief. Madarane Kujandiwa. Okunen, Oman. Unen Jogo. Kura Adwani. Karoli Omondi. Chief of Staff. Mamara. And Chogi. Super South. Okunen. Okunen, Nagago. Kuradwaroni Operoni di Uchiel. Okamano. Machunga di. MCA. Machunga di. MCA no. MCA. MP. Women Rep. Senator. Governor. President. And Kenda Mirea Zimio. Kujo kamano. Kiti kanya tiwa jena dora zimiyo. Kata baba. Kujo kamano. Tu broko kura. Broko yo. Uyikuru mapele jelonji baba. Uyikuru. Jamonye uyikuru jelonji baba tinabari. Bas. Kawa kina zimiyo towa choni inawezekana. Azimiyo. Azimio, awan kagi ji mangeny mopo wuto go adano negi wanigi mishi boko wanigi Peter Kenneth wanigi governor 001 Hassan Joho
Wangi Professor Nyangi Nyong'o. Wangi Governor James Ongwae. Wangi Babu Owino. Wangi Chila Yako. Wangi Adumu Uwor. Wangi Ngane. Eddie Mook. And the governor beginning Masia Okumbe. Deputy Governor Kisumu, but Owini. Then Joho by public demand 001. Homabay Mambo Mukongangari Mukongangari Kinoma Munakubaliana na mimi Kwamba Tarehe tisa Mwezi wa nane Rais wa Kenya Watano Atakuwa Raila Amolo Odinga Mungu wabariki. Aya Babu Wino. Babu. Aya. Because of time we have our losi. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Vijana tialala. Warembo ha. Wa mama mwe. Joka nyana muntie. Akwa unitariko chiko dwe mara boro. Wa uogurugo kinyi mangichi. Wadigone uru baba Raila Molo Odinga ku. Baba wapako ni kuwa chipiere tindo. Undie tinto cha mudo. Dako kata tar manade tolo tole nyo. Ero uru kamano. Kora wangu na duwangu ni hao. Ani ya kaduwangu uwa ugeneka. Jako dondo. Jako dondo. Maura kwa kaa. Jago dondo. Kae. Yoma be untie. Uruako baba. Uruake. Gimora chiel maru wako baba manu wachona. Nekati yeko study by end of this month. Tumacha ako nyingi ni Raila. Raila Odinga Stadium Homabay. Kari kozo kare. Kura te, kendo te, kendo te. Six piece. Kari kozo kare. Thank you. I say ye. Mishi. Kutoki kurungiani, majirani wote wane kuchoka. Barachuma chakurani, mtu geni wepa kusoka. Washinda vika. Homabay untie. Baba nyale kosoko nyale. Baba odonjo kosoko donjo. Apenji, waduaro, 100% vote for Baba Raila Amolo Odinga. Uinjo. Kura safari hii ni ngato gingato. Mundu kumundu, chilume likaka, hakuna kucheza, tuko na sura ya kazi, tarehe tisa, mwezi wa nane, hatucheki na watu, tunaingiza kura ya baba, na baba the fifth, wapi kelele yake baba Raila Amolo Odinga wewe. Wewe Ruto, utadu nini, umekosa rada, Raila Odinga is not your match. Your match ni Juneti, your match ni Joe, your match ni Mbandi, your match ni Kaluma, lakini baba, it's not your match today, it's not your match tomorrow, it's not going to be your match! Aya, Homabay, hoi! Leo ni leo, asemae kesho ni nani? Leo ni leo, asemae kesho ni nani? Leo ni leo semaye kesho ni mungaji Homabay. Uruwaka guambo. Uruwako uwenye lego. Uthiti moneka macha. Anegi bat joma wacho na guambo wadhi kodi nyaka tum.
Kariko chiko, duwe maraboro, kikuwa nindi jothurwa. Kikuwa nindi, wawuko kwa watera guambe state house, don kamano. Tonya wangago yugi maguanga. Toka juang, kare koso kare jothurwa. Akuwa ukenda kuwa uniki kwa disappoint baba nyasayo guedu. Hello, hello, chiguritu, chiguritu, chentari ko chiko, duwe mabiro, aduane ududu teka uni joshi mababa, mudubu koko, ikru, ikru, kwa ikru tinabarigi, siengno, hello, hello, Baba kaka ya tendijo lueni. Buro kwa utungu kugweni. Kwa nyo ni pinyo setu. Kwa kama ano. Tuburo timo kama. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.